Estás viviendo casado, bien guisado, sasa nakuta kwamba iko yani ni sisi kwamba ni kujitoa ni kujitoa zaidi ni swala yani linawezekana tukijitoa tukakaa nao vizuri yani watu wetu au tuseme wanetu aliyeta tuna watoto na wajukuu sawa. Ina maana tayari ni kwamba inawezekana tukabadilisha maisha yetu kwa muda mfupi sana. Na kikweli ni kwamba kuona kunahamasisha zaidi. Tangapokuwa tumefanya jitihada zetu, watu wakaona kweli grass hapa magari kama tunavyoelezea watahama wote. Ni watu 20, 30, 40, 50 tunachukua magari. Kampuni zote za Tolax zitanganyikiwa. Na hapo tunawataka halio, tunawataka, tunawatarajia. Na ndio maana CEO akatambia lazima tutengeneze system ambayo itatupelekea huko. Tuna serious system ambayo tutaanza kidogo kidogo kutuonesha nini malengo yake ya banda. Pointi 50 kila mmoja anaweza lakini soma lengo kwa 50. Ikiwa kwamba timu utaambia pia kuna mpango huu, kila mmoja katengeneza hizo kwa 50 kwa kuanzia, anaweza kujizoesha. Ibadilika sisi pointi 100, ataona sote tupigeni. Imagine kwamba timu yako tena inafanya pointi 100, utakuwa kwa wapi wewe? Kwa mbali. Kwa hiyo ina maana tunajenga sijenge sisi kwa kuangalia sisi tu maslahi yetu, lazima tuangalie maslahi ya wenzetu wale huko chini. Na kikweli tunahitaji kujitoa zaidi. Kujitoa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu na watu ambao hawana mwamko. Sawa? Hawana mwamko. Na kama nikusema sio kwa mabibi wengi